Let's talk. Alright, karibu sana wewe ambao unatazama right now kupitia screen television ya nyumbani kwako, screen ya simu yako, na kukaribisha kwenye episode nyingine ya podcast yetu ya Let's Talk, ambapo leo tuna mgeni ambaye ni maarufu sana kwa watu ambao mnatumia mitandao ya kijamii. Amekuwa kama msemaji wa wananchi. Amekuwa akiwasaidia watu kufikisha stories zao na yanayowasibu katika maisha yao. Leo atatueleza mengi zaidi kuhusiana na kazi yake hiyo ya usemaji, na ameanza vipi na maisha yake kwa ujumla. Anafahamika kwa jina la Msemaji wa Wananchi. Karibu sana Msemaji. Asante. Nafurahi sana kuona umetupa nafasi ya kuweza kukutana. Asante. Ni kawaida. I'm very happy kuona tumekutana kwa kweli. Nilikuwa nakuona kwenye TikTok na kwenye mitandao tu ukiwa kama msemaji. Na leo tunakutana ili tuweze kuzungumza. Mambo vipi lakini? Poa. Wazima? Niko sawa. Naomba nikusalimie. Unasemaje? Yani. Wazima lakini. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tupo. Okay. Kwa ambao wako wanatutazama saa hizi, wengi wanakufahamu kama msemaji. Naomba ujieleze kwa ufupi, ujitambulishe kwa ambao hawafahamu majina yako kamili. Kwa majina yangu kamili naitwa Uimana Onela. Jina langu la Kiislamu ni Alia. Na nyumbani wananitaga, baba wangu alikuwa anapenda kuniita Amini, familia nzima inanijua kama Amini. Okay. Sasa kwa majina ninayoyatumia kwa TikTok ilikuwa ni Amini. Wakati watu wanaanza kuniletea stories zao, nikatia Msemaji wa Wananchi kwa sababu watu walikuwa wananiletea habari, mimi nafikisha tu kama mjumbe. Alafu watu wanapana conseil, wanawapatia pole watu kupitia comment section. Nikasema ni bora nikajiita Msemaji wa Wananchi kwa sababu mara nyingi kama nikianza kusema story nilikuwa naanza kusema mimi kama Msemaji wa Wananchi kwa sababu wajue kama sio story yangu. Okay. Na lile neno ambalo unapenda kulitumia kabla ya kuanza video zako, limekujaje? Hilo neno limekuja tu kichwani hivyo kwa sababu ilikuwa like guys. Mimi sina Kiswahili kingi. Sina kile Kiswahili, huwa mara nyingi hata wananicheka kwenye comment section. Hujui Kiswahili, ufanye nini? Sasa hiyo jamani nasemaje imekuja tu kichwani like guys, mnajua nini? Ikawa kama vile mwanzo wa story zangu. Kwa na kitu kama identity. Yaani ukianza tu unajua Msemaji. Hata watu wote wananifahamu, wao wanapenda kusema hilo neno. Washagaelewa kama ni ndio lenyewe naanzaga kila siku. Na kitu gani kilikusukuma mpaka ukaamua kuwa Msemaji wa Wananchi? Naanza nikasema wakati nafika hapa Ulaya nimepitia kipindi kigumu sana. Nikaingia kwenye depression, stress nyingi. Wakati sasa naanza kazi, nikawa naanza kuwa nafanya video za kuimba, afu nimeanza naongelea stories zangu. Sikuwa na imani kama kuna watu wanaanza wakanifuatilia na wakapenda hicho kitu. Wakati watu wanaanza kunifollow, nikajikuta na mimi nimevipenda. Alafu nikakuta na watu wanaanza kuniletea story. Lakini ikafikia kipindi nikastop tena, nikageuza ingine TikTok. Nikakuwa stop tena kwa followers. Okay. Na unasema tuzungumzie kwanza kuhusu wewe, alafu tutarudi kwenye usemaji baadaye. Unasema ulipitia kipindi kigumu. Nipenda kufahamu ulifika hapa Belgium ilikuwa lini? Na mimi nimefika Belgium 2022 mwezi wa 11. 2022. Una karibia miaka 3 right? Okay. Na baada ya kufika hapa kujiadapt ilikuwa vipi? Rahisi? Unajua maisha ya Ulaya yana change. Mpaka sasa bado tuko kwenye safari. Hatujafika. Gisu umelala leo usiende kuamka kesho. Naweza nikasema kama sijajiadapt kwa sababu sijafika bado kuna pale kwenye mimi nataka. Ukisema unataka kufika wapi?
Mbali sana. Mbali. Yeah, sijafanya hata nusu ya wenye mimi nataka. Okay. Yeah. Okay. Kama vipi? Kama kiufupi, wewe unataka kufika mbali kama sehemu gani? Sio ya kwenye mitandao, yeah. No, but kwenye maisha yangu mimi najiona mbali na watoto wangu, yeah. Na unajiona siwezi nika-explain nikasema nataka kujiona hapa na hapa. Hiyo ni Mungu ndo anajua. Yeah. Lakini mimi na maproje yangu natizama naona kama vile kesho pangu sio leo, kwa sababu hata wakati nafika na kwenye nafika sasa hivi, yeah, ni vitu viwili tofauti sana. Yeah. Unajiona mbali kama mfanya biashara au msemaji? Yeah. Mfanya biashara, yeah, the same time utakuwa msemaji au Yeah, siwezi nikaacha usemaji kwa sababu nisaidia sana kwenye maisha, ulinitoa kwenye depression na stress, yeah, na nini. Yeah. Ni kitu ambacho every time when niko na stress ama naingia kwenye depression fulani, yeah, nikifanya usemaji vinanisaidia sana kwa sababu nakuta kuna watu wengi wanapitia situation ambayo mimi napitia pia. Okay. Yeah. Mara nyingi mtu anapitia depression kutokana na vitu ambavyo anaishi au mazingira ambayo anaishi. Unaishi peke yako au pamoja na familia? Mimi kwa sasa naishi mwenyewe na mtoto wangu. Mtoto mmoja? Yeah. Mimi na watoto wawili, lakini kwa sasa niko na mmoja. Okay. Wa kike na wa kiume au? No, wote ni wa kiume. Wa kiume. Yeah. Wa kwanza ana miaka mingapi? 11, ataeneza 11. 11. Alafu wa pili? Wa pili iko na miaka 2. Wow. Safi sana. Na una mpango sofa wa kuongeza wengine? No. Umemaliza? Okay. Familia inaishi Burundi bado? Yes, but hapa niko na dadangu na nefa wangu. Okay. Yeah. Na unasoma? No, kwa sasa sisomi, nimekaa tu, sina kazi, sisomi, sina lolote. Una plan sofa kuanza kusoma? Yeah. Soon taanza kusoma. Na unapendelea kuanza kusoma lugha kwanza. Lugha. Yeah. Afu baadaye kuna vingine nataka kufanya, sitaki kuviongelea kwa sababu mimi niko na idea ya kusema nikiongelea kitu before nikifanye huwa kinakufa. Yeah. Okay. Naomba unipeleke sasa, uanze kunielezea kiufupi. Unajua mara nyingi mtu ili aanze kitu anakuwa na sababu ambayo ilimfanya aweze kuanza kitu, si ndio? Depression yako ndio ilisababisha uje kuwa msemaji baadaye? Yeah. Ilikuwa inatokana na nini? Imetokana kuwa mimi nimekuja niko mjamzito. Yeah. Lakini nilikuwa mke wa mtu. Burundi. Nikajikuta kwenye mazingira niko mimi mwenyewe. Yeah. Maisha ya kuzaa Ulaya sio mamwana ya Burundi. Yeah. Burundi tuna wazazi, tuna waanti, tuna watumishi. Yeah. Lakini Ulaya unajikuta kwenye situation kila kitu ni wewe. Yeah. Na vitu vingi vikishakuwa kwenye kichwa chako huwa vina kuvuruga. Yeah. Yeah. Hiyo ndio imenitupa kwenye depression. Na ilikuwa rahisi wewe kutoka kwenye depression? Yeah, ilikuwa rahisi kwa sababu ilibidi nipambanie kwanza mtoto wangu. Yeah. Alikuwa ni mdogo na hapa tuko Ulaya sio fasi pa kuleta michezo. Usausa kwenye watoto. Ukileta utoto wanakunyang'anya mtoto. Yeah. Okay. Na haikuwa rahisi sana lakini nimepambana nayo mpaka nikaweza. Sio rahisi kabisa. I can imagine. Na kilichokufanya, story ya kwanza ambayo ulikuja nayo ilikuwa ni story? Mimi sikuanza na story, nilianza na ushauri. Ushauri? Yeah. Ulikuwa unamshauri mtu? Nimekuwa natoa ushauri kupitia situation ambayo napitia. Okay. Yeah. Kama nimekuambia vizuri, nimeanza na mimi kama mimi. Sikuanza na watu, nimeanza na mimi. Na wewe alafu watu wakaja baadaye. Yeah, paka hivi nafanya hivyo. Okay. Mtu akinikasirikisha nachichukua kamera naanza kuongea. Yeah. Na nikiongea naona watu wengine ni kweli watu ni hivi. Yeah, inaenda hivyo. Okay. Na unapata wapi nguvu za kuweza kuwashauri watu kupitia stories zao? Kupitia stories zao. Ulikuwa unapata wapi nguvu za kuweza kuwashauri watu kupitia stories zako? Like let's say, kwa sababu
Unaona, mimi kitu cha kwanza nilikuwa najifikiria ni kupata solution ya problem yangu. Yeah. Hapana problem za wangu. Hapana. Za kwangu mimi. Unanisikia? Ndio maana hata mtu akiniletea story ni virahisi kumficha kwa sababu hata mimi nimejificha. Yeah. Kwenye hayo matatizo. Yeah. Unaelewa? Naelewa mtu akijulikana itamuaffect vipi. Yeah. You understand? Yeah. Na mara nyingi huwa ni watu ambao wanakuwa approach wanakuwa wanakuja na story kama za aina gani? Mapenzi sana. Yeah, mapenzi. Mapenzi yanauma. Mapenzi. Lakini kuna story nimewahi kuongelea ilikuwa very popular. Yeah. Ilikuwa ni story ya mwanamke amemvumilia mwanaume wake. Yeah. Wakapata tatizo la uzazi. Yeah. Lakini mwanaume ndio alikuwa na tatizo la uzazi. Familia ikaingilia. Yeah. Ikamnyanyasa mwanamke. Yeah. Lakini mwanaume hakuwa anasema kitu. Yeah. Hata kimoja. Akisema mwanamke akimwambia kwa nini haunisemei kwa ndugu zako? Sitakufaga na sahau hiyo story kwa sababu paka leo nikiingia kwenye ile account ya zamani watu bado wana comment. Yeah. Kwa nini hunisemei? Mwanaume anampiga. Ikafika kipindi akamwambia ondoka, toka kwangu. Akaondoka. Baada ya miaka 2 akapata mwingine mtu wa hela nyingi anataka kumuoa. Yule baba kaja tena kumomba msamaha. Sasa akawa anauliza nirudi? Yeah. Hiyo imekuwa very very imetoka sana. Watu imekuwa kama watu wanapigana kwenye comment section. Ulimpa ushauri upi? Nimemwambia sirudi. Kwa nini asirudi? Asirudi kwa sababu kama mimi na kufichia siri, na kupenda na kuheshimisha na nakubaliana na situation yako. Afu wewe huwezi kaniprotect. Kwa nini nibaki? Kwa nini nirudi? Huniheshimishi, hunipendi na unanipiga juu. Na mtu mwanaume kirudi kwa mwanamke akiomba msamaha sio kwa sababu anataka kubadilika. Wanasema imbwa haiachi jalala. Bali inasaulisha tu. Baadaye inarudi kwenye jalala. Unaelewa hicho kitu? Hapo ni upande wa mwanaume, right? Yeah. Mwanaume anarudi. Maana yake mwanaume hata kama akiomba msamaha hakugeuka. No. Anakupangia kingine kipigo zaidi ya kile chenye alikuwa anakupatia mwanzo. You understand that? Yeah. Yeah. Okay. Na watu wote wengi wamemwambia usirudi. Usipili, usimpi msamaha. Yaani kama compensation yote imemwambia usirudi. Okay. Na baadhi ya watu wengi ambao wamekuwa wakikuapproach ni wasichana au ni wamechanganyika? Kwa story? Yeah. Wote upande wote. Na ukitizama story zangu ni wanaume na wanawake. Yeah. Huwa zinaleta tatizo kwako? Kivipi? Ukishaanza kuwashauri watu, let's say unashika hizo video, huwa zinaleta tatizo baadaye? Haziniletei tatizo kwa sababu watu hawajui ni nani naongelea. Lakini kuna mtoto amewahi kuniomba msaada atoke South Africa. Alikuwa hana usafiri. Tukamwandalia kumchangia. Yeah. But atukumsaidiaga kwa sababu amekuwa ni muongo. Ametumiaga uongo mwingi. Tukarudishia hela walioleta usaidizi. Hiyo ndio imetaka kuniletea tatizo kidogo kwa sababu familia imenitafutaga. Wakati naongelea tu hiyo story, familia imejuaga ni nani naongelea. Na sikukuwa nimemtaja jina. I don't know how, but familia yao imejuaga. Ikanitafuta. Lakini nikakataa, nikasema sio huyo. Mimi huyo mnaniambia simjui. Yeah. Na ikaishaje? Imeisha, mtoto amerudi nyumbani lakini familia ndio imemrudisha nyumbani. Okay. Yeah, ilikuwa ni wale watoto wako desamparés. Ni watoto wa kulelewa na wazazi wao, walilelewa na ndugu zake. Yeah. Lakini hakukuwa stable. Ni ule mtoto akiwa hapa anatoka hapa anaenda pangine, anataka maisha ya kuweka kama vile kudeka. Yeah. Inaonekana wewe ni mtu ambaye unaweza sana kuzibewa siri za wengine watu.
Unawezaje kubeba siri za watu ambao si familia yako? Mimi naweza kwa sababu hata familia yangu nachungaga siri ya familia yangu. Yeah, nasema kwa uwaga mara nyingi najitia kwenye huyo mtu. Najifanya kama ni mimi. Hiki kikinitokea. Yeah. Takichukulia vipi? Itaniuma vipi? Itani affect vipi? Yeah. Ndio maana hata mtu mwingine akuje kuniuliza mtu ni bora uje unaniuliza. Msemaji, we hivi na hivi na hivi. Mimi nitakwambia kwa sababu ni cha kwangu. Ila ukija kuniuliza cha mtu mwingine nitakwambia kamuulize ye mwenyewe. Na hiyo tabia sana. Hata dadangu wa tumbo ukija kuniuliza siri ya mtu mwingine sitakwambia. Okay. Yeah. Na ndio inanifanya mimi kuwa msemaji. Ni kazi ngumu ya? No. I don't think so, no. Labda wewe mbea. Au kwa sababu umeshaizoea. Labda wewe mbea. Mbona? Lakini na mimi niko mbea. Sometimes nafanya mbea. Hapo maana wanasema most of sisi wanaume tunasemaga mara nyingi wanawake ndo wambea. Si ndio? Lakini pako na wanaume ambao ni wambea. Yeah, and I don't like men mbea. Sipendi, inaniuguza kichwa. Sipendi hata kuona mwanaume akikaa kwenye live anabishana na wanawake. Yeah. Sipendi. Yeah. Inaonyesha kama haupo serious. Yeah. Inaonyesha kweli kabisa kama haupo serious. Yeah. Na ni story gani ambayo ilikugusa toka unaanza? Kuna story nyingine nimeongea zamani hivi kwa sababu nimechange account ndo watu wanaanza kuja kidogo, lakini zamani yani nilikuwa nikikaa watu wanaletea story. Hiyo story ilikuwa ya mwanamke wa huku Europe. Aichukuaga mdogo wake akamleta hapa. Kumleta hapa kama vile nishawahi kusikia. Hiyo hapa imeniumaga. Akawa kama vile akatembea na mume wake. Yeah. Alafu tena hakuregret. Hiyo story imeniumaga, afu na yenyewe imetoka kabisa, watu wakasala kwenye comment section. Ushauri wako ulikuwa ni upi kwa hao watu? Ushauri wangu umekuaga, nilikuwa saa vile inaniuma, nikaichukua nikasema ingekuwa ni mimi ningefanyaje, kwa sababu na familia ilikuwa inajua. Wazazi wake, ndugu zake, afu yeye ndio alikuwa anasaidia familia yake. Unaona kuna wakati wengine wakuuliza ushauri na kusaka cha kusema unapatia jamii. Hiyo imenishindaga. Yeah, nimekusaka cha kusema, nimesemaga hapa nitashauri, sina cha kushauri. Na katika story ambazo watu wanakuletea, huwa hauweki sana jinsia yako upande wako? Mfano ni story ya mwanamke wake kamzingua. Wewe utakaa upande upi? Mara nyingi huwa unakaa upande gani? Upande wa mwenye ameniletea story. Kwa nini unakaa kwenye upande wa mwenye ameniletea story? Nakaaga kwenye upande wa mwenye ameniletea story, lakini kama nimesikia story yake na make sense. You understand? But sometimes watu wanakuletea story hazi make sense. Yeah. Huko unanisikia. Yeah. Ukiniletea story yako make sense. Yeah. Takuchamba umo ndani zipo. Yeah. Ukienda kutizama story zangu zipo, unakwambia we kaka naye hapana, uachage kwanza. Yeah. Na inakuwa iko aje kusema uzisimulie kwenye video? Unakuwa umeshamaliza kuwatatulia matatizo yao, inakuwa ni No. Wanaleta, wanaambia haya msemaji tupe kwa sababu wao hawatakagi ushauri wangu. Wanakuwa wanataka watu ushauri wa jamii. Unanisikia? Wanakuja wanasema tutidie, nataka story kangu nataka nitidie nisikie jamii, watu wauje watatu watasema vipi hivyo. Okay. Yani mimi kuwapa ushauri mara nyingi na wapatiaga ushauri pale kwenye video. Okay. Yeah. Na hauwachaji chochote? No. Bure. Kwa nini niwachaji kwa kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenipea? Yeah, ni kipaji. Bure, but kuna opportunity nyingi nishawahi kupata kupitia usemaji wa wananchi. Yeah, kutangaza vitu. Bali kuna opportunity nyingi ambazo nazikataa. Kama zipi? Za utangazaji. Lakini nazikataa
kwa sababu ya utapeli. Unataka kutapeli? No. Napenda kutumika na watu ambao nawajua. Sipendi kutumika na watu ambao siwajui. Yeah. Kwa sababu wanaanza wakakuwa ni watapeli. Na kwenye utangazaji watu wanakuja na kufuata wewe mtangazaji. Yeah. Mtu akitapeliwa kesho, mimi ndo ndakuwa mtapeli. Yaani nitakuwa mimi ndio nimetapeli. Ndio maana mara nyingi naogopa hiyo kazi. Okay. Yeah. Alafu most of the boss wanakuja kuniomba siwacharge pesa. Kwa nini? Kwa sababu natumika na watu ambao nawajua. Na kuwa na ile hofu ya kusema tuchajiane, utanilipa hivi. Yeah. Lakini mwisho wa siku unataka kesho kutwa usemaji wako ukulipe ya? Mimi sijioni kwenye sijioni kwenye utangazaji. Mimi najiona kwenye biashara pia. Okay. Yaani hiyo unafanya tu kwa ajili ya kuwasaidia watu, right? Yeah, hiyo nafanya kwa ajili ya kuwasaidia watu, sio kazi kwangu. Vipi kukaa unasikia stories za watu wenye wameumizwa? Hata mimi naumizwa. Vinaathiri kwa kiasi gani afya yako ya akili? Kwa unasikia no, vinanipa nguvu kwa sababu hata mimi naumizwa. Vinanipa nguvu sana kusikia stories za watu ambao na wenyewe wanapitia kipindi kigumu kwa sababu hata mimi niko binadamu napitia kwenye vipindi kama hivi. Yeah. Na unapokuwa uko kwenye situations zako za kuumizwa, wewe unamapproach nani? Au msemaji wako au mshauri? Kamera yangu. Basi. Na dada yangu na wasemaji wangu wawili ambao hata niwe kwenye makosa. Yeah. Wao wananibewaga. Ni wawili, ni rafiki yangu kipenzi na dada yangu. Yeah. Lakini hata kama wakinisaidiza lazima nichukue kamera. Unawachana? Hapana kuachana wao. Lazima nichukue kamera, niongee kile kitu kiniumiza, lakini sitaongelea wewe mtu fulani umeniumiza. No. Yaani ndaongea kama jamani tuache kwa mayatima au mapenzi kwa sasa. Kama mtu mpe hata figo hivyo. Yeah. Wewe hautajua naongelea nini lakini maybe ni kipindi ambacho nakipitia hiyo wakati. Yeah. Most of the time watu wa ushauri mara nyingi anaweza kukupa ushauri akakupa ujasiri ambao yeye hana. Yeah, me too. How strong are you? Yeah. Una ujasiri kwa kiasi gani? Ujasiri nikakwambia usipende kukubali afu mimi akija namwambia okay babe. Samahani. Hapana samahani, okay nakubali turudiane. Lakini mimi nikushauri, washauri wote tuko hivyo. Hata yule nikienda kumwomba ushauri atanishauri kwa sababu sisi washauri yale maumivu yako tunayasikia kuliko gisi wewe unayasikia. Ni kama familia. For example ukiolewa. Unaolewa kwenye mapenzi. Unapendana na mume wako. Wanampendana mume wako. Ila ukianza kumwambia mama yako, mume wangu aniletea girasio. Mume wangu ananichambaga. Sometimes mume wangu ananipigaga. Mama yako atatokea kumchukia mume wako. Kweli. Na atakwambia toka kwenye huo jumba. Lakini wewe uliyeleta hayo maneno hautapata ujasiri wa kutoka kwenye ile nyumba. Haiwezekani. Unaelewa kwa nini? Yeah. Wanaume tulivyo. Pako mtu anaweza akaja kwa ajili ya kuleta huruma kwako. Alafu mwisho wa siku target yake inakuwa sio ushauri. Target yake ilikuwa ni let's say kuni approach muwe wapenzi. Yeah. Kwa sasa niko na inbox 100,000 na 168 inbox zenye sijafungua. 100,000? 166. Zilikuwa 200. Zilikuwa 200,000. Zenye nilikuwa sijafungua. Lakini nikafungua baadhi. Hivyo nabakiana 100,000 na 70. Na 16. Yeah. 70 na 70. 70 zenye sijafungua.
Yeah. Kwa nini huwa nasema kila siku? Kama unanifuata inbox, kuja na story direct. Msemaji mambo story yangu bla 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 bla. Usikuje unaniambia uko beautiful, nimekupenda, ukikuja sifungue. Yeah. Na hizo zote ni wanaume tu. Na hizo zote ni msemaji uko mzuri, msemaji uko nini. Ukitizama video zangu nyingi mimi huwa sijipodoi, sitii filter. Sijui kwa nini wanapata hiyo. Ndio maana wanasema kuna watu wengine hawatakiwi hata hii ya kusema amejipodoa, ameatilia watu, vitu vingine vinadanganya. Kwa sababu mimi ukitizama video zangu kuna zingine niko mchafu kwenye video. Natoka kazini kwenye basketi kabisa. Huko nanisikia kwa sababu mimi stafuti mwanaume kwenye social media. Okay. Lakini hizo hazikosaji. Yeah. Huwezi ukazikwepa. Ni wewe sasa unajipeleka hayo kwenye situation. Haviathiri mahusiano yako ya sasa? No. Mwanaume wako anaelewa kawaida? Yeah. Haweza kukosa kuelewa kwa sababu mimi najiheshimu sana. Sana, yani mimi huwa si niko mrahisi wa kukuacha uingie kwenye maisha yangu. Na mwanaume wangu anajua hicho kitu. Okay. Hata tukifa vingine labda tuzozane kwenye mambo mengine yenye sio ya TikTok. Yeah. Kipindi unaanza usemaji alielewa kirahisi? Yeah, kwa sababu alikuwa ananifaire confiance comment. Yeah. Alikuwa anakuamini. Alikuwa ananiamini. Yeah. Wanaume wengi huwa wanachukulia kama mwanamke anayezungumza sana au anayepata ujasiri wa kuzungumza mbele ya watu au mbele ya kamera. Anaweza akawa ni mjeuri. Anaweza akawa ni wale wanawake ambao wanapenda kuwa wao ndo independent. Wao ndo viongozi wa nyumba zao. Kwako wewe hilo unalipokeaje kwanza? Nimefika hapa sasa ninalisaa. Wewe umeona niko aje? Mimi kwa upande wangu mimi kwangu haina shida. Kwa upande wangu haina shida, lakini pako watu wapo hivyo. Wanaume wako hivyo. Okay, mimi kivyangu nadhani nikasema niko na personality nyingi sana. Ndio maana nimekuuliza umeniona niko aje? Mimi niko na personality nyingi sana. Nimekuona uko kama vile mkimya na ukiamua kusema unasema. Yeah, yani niko na personnalité. Je sais pas si tu comprends le mot personnalité. Naelewa. Oui, niko na beaucoup de personnalité. Ça dépend de là où je suis, avec qui je suis. Unanisikia? Nikiwa na mpenzi wangu. Niko bebe. Niko mke kabisa. Nafanya kila kitu cha mpenzi na mpenzi wake. Nikiwa niko msemaji, nafanya usemaji wangu, natia ndani comedy, nachekesha kila kitu. Nikiwa kwenye interview, nakuwa niko serious na tunaongea, ukiniuliza swali na kujibu vizuri paka unaelewa. Nikiwa kwenye kazi, niko kwenye kazi. Maana yake na jouer role ya kwenye niko kutokana na mazingira ulio. Okay. Nzuri sana hii. Nzuri. Hasa wanaume wengi wanapenda wanawake wenye wanatia. Masikiliza la kuna. Na tatizo la kutii ndio tatizo likubwa kwenye mahusiano. Ukitii sana inakuwa ni shida. Hapo ndo nilikuwa nataka hiyo point tuizungumzie. Unajua tunaishi hapa Ulaya, wanawake wengi sana au mahusiano mengi sana. Nimekuwa nikiwasikia wanaume wengi wanasema wanawake wa Ulaya wanataka kuwa huru sana, si ndio? Kutii kwao ni kama vile ni ngumu. Napenda kidogo tuzungumzie kuhusu unavyoona wanawake wa hapa na wanaume wa hapa, mahusiano yao yalivyo. Mimi kivyangu sijui kwa sababu sina watu wengi wenye wako kwenye mahusiano, lakini huwa nasema mara nyingi kama mwanamke anageuka inakuwa ni kwa sababu ya mwanaume. Unaelewa hicho kitu? Mwanamke kitu ambacho anataka kwenye maisha yake ni security na respect. Lakini nyinyi mnajidanganyaka sana, mnawazia kama mwanamke anataka mapenzi,
unanisikia? Na kutii na kuheshimu tu. Unaelewa? Lakini mwanamke wako ukimfanya mwamikazi wako, malikia wako, unasikia? Ukimfanya malikia wako, unamuonyesha kama wewe ni mke wangu, ni msaidizi wangu. Unanisikia? Na mimi niko hapa kwa ajili ya kuongozana na wewe. Okay. Hawezi akakugeuka. Unanisikia? Mwanamke akianza kugeuka ni kwa sababu aidha mwanaume kaanza mbele yake, ama mwanamke hampendi huyo mwanaume. Lakini kama nakupenda na akageuka, wewe ndio umefanya geuki hiyo. Limite zake umezidepase. Yeah. Na hakuna mwanamke ambaye anachiti kwa huyo muda. Hapana. Unanielewa? Yeah. Mwanamke anakusoma, anakusamea hata mara 1000. Ila siku moja tu ukisikia mwanamke amekuchiti, wewe na yeye imeshaishi. Panabaki tu atoke. Yeah. Na umekuwa kukutana nazo sana kwa watu wenye wanaishi hapa, right? No, mimi unaona niko msemaji na nionaga kwenye social media, lakini sitokagi niseme ngo niko na mahusiano ya watu wengi hivyo ngo nitoke tembeleane. No, but niko na kafamilia kangu hapa. Na alhamdulillah kafamilia kangu wanaishi vizuri, na hata wakiwa na matatizo tunayatatuaga entre nous. Oui. Lakini sijawahi kufikia kwenye hayo matatizo yanaona paka mwanamke anafikia kwenye hiyo nani. Hujawahi hata kusikia? Yeah, navisikiaga huko TikTok. Lakini hapana. Wameachana, sijui mtu wameoana miezi kadhaa wameachana. Nishaga visikia mara nyingi, ila TikTok. Hakuna mtu wangu mwenye bishawahi fikia. Yeah. Na unahisi kama mfano vikitokea kwa mtu wako wa karibu, utamshauri nini? Wanapasha kurudiana. Wanapasha. Yeah, nadhani kama bikifikia kwa mtu wangu hatafika paka kuachana, kwa sababu ni watu ambao wakipata matatizo wanatusogelea sisi familia. Na sisi familia huwa kila siku tunaenda kwenye upande wa mwenye hakukosea. Mwenye hakukosea? Yeah, yani sisi tunakuwa na upande, tunachukua sana, tunaubeba ule upande wa ule mtu mwenye ameonewa. Yeah. You understand? Hata wewe uko kakaangu. Umekuja kaniambia, sijui mke wangu kafanya hivi. Sitavichukua hapo niende kwa mke wako ni mchambe ama nini. Nitaenda nimsikie mke wako vimekuaje hivi na hivi na hivi. Mko hapo wawili tutawaambia wana wewe ndio umekosea. Inabidi ugeuke. Na mabadiliko yawe haya na haya. Ukija kumkosa huyu mwanamke hapa Ulaya kuna wanawake, kuna wanaume. Si nyinyi wanawake. Hakuna watoto wapi unaniona hapa lakini nje. Ushawahi kuniona kaka? Hujawahi. Yeah. Unanielewa? Yeah. Tukisema ukweli hapa hakuna wanawake. Kuna wawaji. Kwa nini naenda kwa Afrika? Kama hapa kuna wanawake. Si pana wanawake hapa. Mimi si wanawake, wanawake. Kuna wanawake kwani? Yeah. Kweli? Yeah. Sijawahi kuona. Hawastahili kuolewa au hawastahili? Hawastahili. Nauliza kwa sababu mimi sijawahi kuona. Kila mtu ana mtu wake. Yeah. Kila mtu ana mtu wake. Yeah. Okay. Ukijichanganya sasa ndo umeishi. Kweli kabisa. Ukimpata mwanamke hapa Ulaya wa kukutii, wa kukuheshimu, mheshimishe. Mbebe, muonyeshe kama niko pamoja nawe. Wallahi wanawake huaga on commence pas par trahir. Mwanamke kila siku akikutrahiri ni kwa sababu wewe umeshamchosha. Pako wengine ni tabia tu. Tabia zao. Na wengine ni tabia. Kuna watabia lakini majority ya mwanamke. Na huyo watabia kashapigwa matukio sana. Kashapigwa paka hanaga tena uaminifu na mwanaume. Ama kashasikia ndugu na marafiki wamepigwaga. Sasa nakuwa hana ile uaminifu tena na mwanaume. Hama hakupataga malezi ya baba. Kweli. Unaelewa? Hana hiyo. Mwanamke aliyelelewa na baba yake na mwenye hakulelewa na baba yake ni watu wawili tofauti. Kweli. Unasikia? Yeah. Sasa ni hapo wewe muoaji umemtafuta nani?
umejiransenye mbele ya kuoa, umejiransenye mbele ya kuapproach yule mwanamke ili uje kujazia mpaka umtie ndani Na kama sasa ukioa mtoto ambaye hakulelewa na baba yake, utajue role hizi. Inabidi uwe baba na uwe utakuwa baba na utakuwa mume wake. Kazi hiyo. Utaweza? Kazi ipo. Lakini lazima uweze, si ndio? Kama unampenda mtu lazima uweze. Sasa hiyo ndo unataka kujiuliza, na mpenda kweli paka niwe babake? Sio rahisi kabisa. Hapo sio rahisi kabisa. Ni shida sana. Ni shida kabisa. Ni tatizo. Wanaume wengi wamekuwa wakisema, mfano mimi, nimekuwa nikiwasikia marafiki zangu au watu ambao nikikutana nao wanasema wanawake ambao wanaishi hapa, let's say wenye wana muda wanaishi hapa au wapya, wengi wao wanapenda kuwa wao ndo wa chef wa nyumba. Hiyo sasa inatokana mnaishiaji. Sivyo? Inatokana wewe mwanamke. Na mwanamke akitaka kuwa chef wa nyumba na kuwa kupendi. Anakuwa kupendi tu. Kwa sababu sisi wanawake tumeumbiwa kunyenyekea. Na kama mimi nakupenda siwezi nikataka. Unajua mimi sipendi mwanaume awe chini yangu. Kwa sababu mwanaume kishakuwa chini yangu inaonyesha kama una ureje fulani. Unaelewa? Mimi napenda mwanaume hata kama nikuzidie kwenye kipato, nikiwa kwenye makosa ni 4K. Cheka kwa wanaume. Unaelewa? Sasa mimi tukishakuwa tunaishi pamoja alafu mimi ndo nakuwa kiongozi. Itabidi tuachane. Nitafute ule mwenye uko juu yangu, mwenye anaweza kunisukuma nijisikie kale ka feminist. Nijisikie kama na mimi niko mwanamke. Unaelewa? Sasa sijui kwa wao wengine ambao wanataka wao ndo wao wanaume. Sijui nadhani kaongeleaje kwa sababu mimi siko hivyo. Mimi nataka kuwa mke. Nitie mume wangu akija, sijasema tusisaidiane kwa sababu hao wanaoleta hayo malalamiko ni wale ambao wanataka wake zao wakatumike. Na warudi nyumbani wakute chakula, wakute huo mwanamke amechunga watoto, amefanya nini. Hakuna watumishi, vinachosha. Vinachosha. Lakini mwanamke wako kishamfaa rafiki. Bwana mimi nitaenda kuchukua mtoto, wewe pika. Unanielewa? Umeenda shule na unachoka. Bebe, unachoka, nipe mtoto nimbebeleze na nimlaze. Unanisikia? Ni parti mbili zote. Il faut ujue au ambao wanataka kuwa mashefu. Paka watake wao chef. Kuna nini katikati hapo? Behind of the scene kuna nini? Paka wewe mwanamke anataka kuwa chef. Paka na jirevolter anataka kuwa chef. Kwa sababu ici ya le droit des femmes. Wanaume wengi wanasema ndo maana kichwa kinapanda kwa sababu wanajua wana droit zao. Kunaelewa. Na ukienda kwenye hizo droit des femmes, hawatamwambia mwanamke akuwe chef wa mume wake. Watawaambia msaidizani. Lakini samahani, kuna wanaume wengine wanataka kuleta mambo ya Afrika Ulaya. Ndo mambo gani haya? Yani mwanamke apike, akorope, afajie, afanye kila kitu, alee na watoto, aende na kazini, aende na shule. Ataviweza? Ni chuma. Haiwezekani. Uweze kufanya mambo ya ndani, nisaidie watoto. Niko na koropa, watoto wanasumbua. Wachukue watie pembeni, cheza nao. Unaelewa? Jaribu uende hata nao nje. Nikiwa sina vitu vya ndani, nenda kwenye shop niletee vitu vya ndani. Unaelewa? Jazie friji, nitapika. Sina shida, niko mwanamke. Unanisikia? Tukila mezani, tusaidizane kutoa masahani, ndio maisha ya Ulaya. Sio kusema huo ni mshefu, hapana. Tunasaidizana. Ni kweli kabisa. Kwa mtu mwenye hajafika hapa kuna namna atakuwa anataka labda aendelee kuishi. Atakuwa anaona kama vile anaweza kaishi mazingira yale ya nyumbani. Kwa sababu tumekuwa wengi tunaona wazazi wetu wao ndo wanapika, wanafua, wanafanya nini. Kwa hapa inakuwa kidogo
ni kipengele, sio rahisi. Yeah. Sitafua, sitapika, sitafanya kila kitu mimi mwenyewe, na watoto wana stress. Yeah. Sitaviweza, nisaidie vidogo venye ambavyo unaweza. Huwezi ukashindwa na kila kitu. Hapana. Na kila kitu hakiwezi kukuchosha, na kila kitu sio cha mwanamke tu. Kuchukua nguo unatia kwenye mashine ni vigumu jamani. Hapana. Kukata kitunguu ni vigumu, kutia tomati kwenye nyama ni vigumu. Lakini kuchukua nguo unatia kwenye mashine, unatia sabuni, mashini inafua ni vigumu. Hapana. Mimi basi ndaanika. Tia ndani mimi ndaanika. Hicho ndio kitu ambacho hawaelewagi wanaume wa huko. Na ndio chenye kinaleta matatizo kila siku. Kweli kabisa. Ukienda kuongea nao, kiwauliza nini tatizo, hicho tu, hakuna kingine. Vipi kuhusu utumiaji wa mitandao kwa watu ambao wanaishi hapa? Let's say wake za watu, waume za watu. Kuna watu ambao washawahi kuja kuletea stories za kuhusiana, mke wangu anazingua, anakaa kila saa kwenye mitandao, mume wangu anazingua, anakaa anafanya hivi na hivi? No, havijawahi kutokea. No. Okay. Nahisi kuwa wanakuwa tayari wanajua kama huyu mwanamke ni wa mitandao ama huyu mwanaume ni wa mitandao. Yeah. Okay. Katika kumalizia kipindi chetu, nataka uniambie tukio ambalo ushawahi kumpiga mwanaume. Sijawahi. Haujawahi kumpiga mwanaume tukio? Kwa nini? Inabidi mimi naweza nikasema tukio ambayo napenda kupiga wanaume ni na kuacha wakati wewe unajua huyu haweza kaenda. Afu vinawazinguaga sana. Yeah. Lakini na nikisha kupiga hilo tukio, hata uje mara ngapi sikubali. Hata nikikubalia wewe jua tu si niko na wewe. Kwa sababu nakuwa nishasamii sana. Alafu ujirekebishe. Unapiga tukio unaondoka. Tena na kupiga tukio nishakuwa na wengine mtu kabisa. Mbaya hiyo. Mimi nakuacha na niko na wengine. Siwezi nikakuacha sijapata mtu. Haiwezekani. Lakini na vyenyewe inabidi mtu aanze kujifunza kwa sababu najifikiria kwamba mahusiano yangu huwa yanaharibika kwa ajili ya hivyo. Ya unaingia kwenye relationship, haujapona relationship ya kwanza. Hapo lazima hilo lipya litakuwa halikazi, si ndio? Mwanzo litakuwa kazi, imebadili litaleta matatizo. Aje? Ule mwingine akirudi au? No, kwenye uaminifu, kwenye kupenda, ndio uaminifu. Sana kwenye inacheza sana pati ya uaminifu. Yeah. Wanaume ambao wanataka kumove on, unaweza kuwashauri nini ili waweze kumove on, wamwache kabisa mwanamke na wamsahau? Wewe kama mwanamke, achukua mwingine mwanamke. Dawa ya moto ni moto. Yeah. Move on ni kuchukua mwingine, ni kupenda mwingine mtu. Unajua kuna hii kusahau mtu is not easy. Mtu ambaye ulikuwa unapenda move on, asikudanganye mtu kama hapakuji mwingine mtu ukampenda, hauwezi move on. Yeah. Lakini wewe mtu unakuwa umemchukua ili ujitibu baadaye. Yeah, and baadaye ndo unatokea kumpenda. Maana yake unakuwa umemchukua ili kwa sababu haumpendi. Unamchukua sometimes najua unaweza kukutana na mtu ukampenda. Ukasema let me try. Katika kutry basi ukafeel. Na wengine mwenyewe kwa sababu tu hichi kwanza kianze kwanza. Sasa itatokana na wewe wengine mwenyewe unatia anakutaka iko ni mapenzi ama anataka tu kula. Unanisikia? Yeah. Na huyo akija na vitu vyake tu, akija kama mwenyewe anataka malizani, hauwezi kumsahau yule wa zamani kwa sababu bado unampenda. Yeah, sio rahisi. Inabidi mwingine aje na malengo. Ya kutoka na wewe mtu wake. Hivyo ama wewe utoke na yeye anakupenda na yeye pia, kama kwa upande wa mwanaume sasa.
Yeah. Okay. Ni mwanaume wa aina gani hauwezi kudate naye? Msemaji. Muongeaji sana. Muongeaji sana, sipendi. Utamjua aje? Tamjua, unajua kuna wanaume wengine. Unakuwa kuna rafiki zako. Sipendi hicho kitu. Unakuta mtu mnaekaa mnaongea na rafiki zako. Anafaa kama vile hayo mnaongea na yajua na yeye. Ameshaingia. Mwanaume si tunaongea na unaongea na chombeza. So poa bwana. Sipendi. Na huwezi kabisa kama mtu. Kwa muongeaji na mimi, tutanie tuongee sawa. Lakini usitaki kuwa rafiki wa rafiki zangu, ujifanye kama vile unawasikia sana, sitaki. Alafu ni tabia gani hauzipendi kwenye relationship? Ajielewe. Kama aje. Hana malengo. Wanaongea ambayo juu anachokitaka. Na hapo kuna kagumu. Wanaongea juu chini nataka mwanamume ana objective ya maisha. Unajua unapokuwa maskini lakini unakuwa daftari. Unakuwa na makoshi. Sasa kikinikata. Lakini hichi takiwezi. Lakini kwa wanaume mwenye ko kariaria sasa sio tena maisha inshallah unavumilia mpaka nitachoka inabidi uwe pambanaji mwanaume ni pambanaji na ni vitu gani mwanaume akifanya na mwaka kabisa? Disrespect. Mbele za watu au na mtu kwa disrespect mara nyingi na mbele za watu. Kuificha. Kunikubalisha kama tuko pamoja. Kunikasirisha au unanionyesha mimi mwenye asili mwenye kosa. Lakini wanawake wengi mko hivi. Anakupiga tukio alafu anataka wewe ndio umsamaha. Hapana, mimi kivyangu ni wanaume ndio wanataka. Nakuta mtu anakukosea lakini anataka kusikiza sasa na wewe wakati fulani umefanya hivi. Lakini wewe siku fulani na wewe ulifanya hujaomba msamaha, hujani explain nini nimeshaambia. Sasa mimi mwenyewe ndio nakuwa ni makosa tu. Hata wewe umefanya hivi. Lakini mimi ndio wakati nimefanya hivi, nimeomba msamaha. Nimeomba msamaha. Hiyo naitaga manipulation, unanimanipulate. Nena kuuse. Yeah, unanisikia. Kwa sababu yani ukiwa mkosaji, alafu badala ya kuomba msamaha, unamkumbusha mwenzie kitu ambacho ashawahi kufanya. Wewe sio mgeuka. Na maana unakuwa ukusamea. Haukuomba msamaha, hautaki hata kugeuka. Unajua every time nikifanya kosa, nitamkumbusha na yeye amefanya kitu fulani. Wewe hautabadilika. Na hakuna mahusiano hapo. Yeah. Kweli kabisa. Nakushukuru sana. Asante. Mungu akulipe. Amini ya Rabbi. Asante kwa wewe ambao ulitutazama, ulichukua time yako kututazama mwanzo wa kipindi hadi hapa ambapo tunakwenda kutamatisha kipindi chetu. Nilikuwa pamoja na msemaji wa wananchi, ametueleza mengi zaidi ambayo umeyasikia kwenye podcast yetu hii ambayo tumekuwekea siku ya leo. Asante sana, mimi naitwa Jibril. Asante kutazama Let's Talk ya leo. Tulikuwa pamoja na msemaji hadi siku nyingine. Kwaheri. Let's Talk.